Ni mwaka wa pili sasa toka tumpoteze baba yetu wa taifa, rais wetu Pierre Nkurunziza, ambaye alipambana kwa hali na mali ili nchi ya Burundi iwe na amani. Rais wetu Pierre Nkurunziza aliongoza nchi ya Burundi toka 2005 mpaka 2020. Mwaka 2020 bwana Pierre Nkurunziza alionekana kumsapoti na kumshika mkono bwana Evariste Ndayishimiye ambaye ni rais wa sasa. Ni kitu ambacho kilionesha upendo na watu kusema kwamba rais wetu ana upendo tosha. Baba yetu wa taifa, rais wetu Pierre Nkurunziza aliaga dunia tarehe 8 mwezi Juni mwaka 2020. Tarehe kama hii inakuwa ni maombolezo Burundi nzima na kwa Warundi wote, sababu kila sehemu nilopita watu wanaomboleza na kusema kwamba tarehe kama hii inawakumbusha mbali sana, na ni tarehe ambayo inawaletea majonzi na kulia sana. Wewe kama Mrundi ambaye unaipenda nchi yako na uliwahi kumuona baba yetu wa taifa, rais wetu Pierre Nkurunziza, ni kitu gani ambacho unakumbuka kwake na ni kitu gani ambacho tarehe hii tarehe 8 mwezi Juni kila mwaka ni kitu gani ambacho unakumbuka na kitu gani ambacho tarehe hiyo inakukumbusha kwa rais wetu ama baba yetu wa taifa ambaye hatupo naye tena duniani? Ikumbukwe kwamba kila tarehe 8 mwezi Juni inakuwa ni likizo nchi nzima, ni tarehe ambayo ni ya kumkumbuka baba yetu taifa, rais wetu Pierre Nkurunziza. Hii hapa ni Charles TV. Acha nikuachie sehemu ya comment, utuandikie, utuambie ni kitu gani ambacho tarehe hii huwa inakukumbusha, ambako tarehe 8 mwezi Juni kila mwaka huwa unakumbuka kitu gani kwa baba yetu taifa, rais wetu Pierre Nkurunziza. Igihugu gakorera n'umujyango bakazovuga bati vyukuri iyo naka abakihari no munsi twatuze ku ntambwe ikomeye cyane bakaba binovora votre passage mu gihugu tunganya rero iherezo ryawe ubiherezo giza tuba twatanguye nabi niko bimeze mwingora se gutangura nabi ingora no guheza nabi duheze neza